former governor of this great county, those great people of Wameru, ambaye alisimamia the great people of South Meru, ambaye anajaribu kuvaa kiatu ni kubwa, lakini najaribu. And I promise I will do my best to catch up with what you did. Karibu uwasalimie. Excellency, our Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the CSC Waziri, the Conference Secretary, Bishop Maromba, our Bishop, Bishop Miriti, Ayoga Kiraji, Mheshimiwa Wabunge, Senators, Members of Parliament, we have the MCAs, naona serikali yote iko hapa na niambatana na mheshimiwa Deputy President, na wageni kutoka Kenya yote ambao naona hapa, karibuni sana. Sasa tuingie kwa kanisa kidogo. God is good and all the time. Abu Amiru wa Kristo, peipeni kuishia mwadhani. Mesema hivyo kwa sababu, if you have to remember Methodist Church for anything, it's for that greeting. Tuipeni kuishia mwadhani, na shetu kitea tea. Kani seji, ni kugei anjara, siye tu. Kana tu, kwa hiyo ingine yote kibarikiwa, hata hii kanisa ifanyo nini? Kibarikiwe. I'm here at the invitation of the Honorable MP for South Meru, Mheshimiwa Shandra Kuiti. Amenipigia simu, amenitumia message, and I promised him I'll be here. And I'm here because he's also there for me. There's no way I've ever invited Shandra, and he's not there. Meru yote napiga kelele, but tangu Shandra Kuiti aingie South Meru, mesikia kelele yote. Shadrack Mwiti ni mtu wa maendeleo, ana kelele nyingi, is a very organized and focused leader. And I'm very, very proud of him. Tumpigieni makofi. Nilikuambia ukituita, tutaitika. So we have come. I'm very, very happy. I don't think the Deputy President brought himself here. He has been brought here by Shadrack Mwiti. And that Mwiti ingia tumeona wageni wengi. And this is what leadership is all about. Ukiwa peke yako, huwezi kufanya mambo mengi. So Mwiti, we are very happy you're bringing us top leaders, including the Deputy President of the Republic of Kenya. To be here to Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, ninasikia unaitwa Virija. Kweli Virija. Ndiyo Virija yetu. My home is only 3 kilometers from here. So karibu sana kwa Virija. I don't want to talk a lot. The church is a pioneering church. I think maybe the way the colonials are divided, yeri ya kutoka hapa mpaka upande wa South ilikuwa ya PC, kutoka hapa kuenda upande mpaka Nyambeni Hills ilikuwa kwa Methodist. So Methodist ilikuwa naanza hapa. And it did, this school was very famous because of the chief Naman. No, not chief Naman. Chief Mwirishia kwa Mabora. Ilianza kwake nyumbani. And my father came to school here. It was only place where he could go after standard 4. So my father came to according it from 2, which was standard 5. So my father came in 1943 in standard in form 2. And they were in school with the Mheshimiwa Kabere to Vijewe. So when I used to say Vijewe is my father, for sure he was, because I went to school with my father.
Kukuli point wa home the sun in those days. And you have seen the list of all the professors and people who have come from here. So e-village, you know, the ordinary village you see in the rest of the country, up and hard work of the summer, no, I'm in the last sun to appear back. I want to thank you people, Mikubuni. You carried me on your back for that years when I was your leader, tulifanya ile iwezekana. Lakini nilivyotaja jina moja, Raila Amoro Odinga, mkanipeleka nyumbani. Sindio? Sasa ya Mungu ni mengi, hata niji the very gentleman nilimuona wakifanya handshake na kucheka na yeye na kula pamoja huko Nyanza. So I hope hata mimi nitasemewa. Kwa nikuwe na njini, sidiyo? We'll come back. The church is not finished. Ataraki na inajika, sidiyo? So, Mungu wetu na mpia tatuambia, hii mebaki ni kidogo, hiyo ni yetu, sidiyo? Tutakuja. So I'm the chief happiness officer of the Happiness Society of Kenya. You have seen me talking to universities. Recently you saw me at Arans High School. I would like to talk to the principal, Ngunyi Gauss. Here in Ogena, the Gauss there. The reason why you're in school is because you want to be happy, isn't it? Yeah, and I put you in the shortcuts to get to happiness. And as a community, at our Shimua ward, why do you think they are in Bunge? Why do you think they want to be elected? Is it because they want to develop this community so the community can be happy? Sidio, that's what I'm getting now. Najua siasa iko na stress nyingi. I can show them how to do that without too much stress. Mimi hii nafasi kidogo niko naye, hii karakia tunamuita senior. He's the most senior member of parliament now. Siingia naye huko mbeleni. Ande karibu sana kwao, aure nayo huku. Huku akimwelani ugoni na jina rari. Sisi, tungetaka kutuma the villager. You want to send the villager. Why don't you makubwa? You know, it's not easy to access state house these days. Lakini ligagi yako kukira siku. So please go and tell the boss that we love him very much. We are friends. He's my friend, he's your friend. He said, yo, mwambie tumefurahi sana na ye. We love him. And mwambie nimesema asante kwa sababu tulipoenda chuka na wewe ulisema utalipa deni yangu na ulilipa. Kwa hiyo mwambie nimefurahi sana ulilipa ile deni ulisema utalipa, na mtuwe tuturingireni kashangu wawino tunali ile labule. Sasa mimi ndiyo mkubwa wa mafuta Kenya yote. Lakini mwambie, although we are friends, hata mtu akiwa na bibi, you know that they're happy every day. Kuna shikuwa, tawangana kidogo. Kuna kitabu tulikuwa tukisoma, tukiwa primary school. Ndiko na mtu anaitwa Puria. Nasema, nakupenda, lakini. Tunakupenda, lakini. So, mwambie boss, tunampenda lakini. Tunampenda lakini. Tunampenda lakini Meru iko na shida. Bwana asifiwe. Tunampenda lakini tunaona Meru inapotea.
kwa mapu ya Kenya. Tunampenda, lakini. Tunampenda, lakini. Tunampenda, unaona tumekuwa na viongozi wengi kwa serikali. Mheshimiwa Rituri, sidiyo? Wengine tunaona wamerudishwa tena. Akina Kuria, simu nifukuswa kwa serikali na Kuria. Na wengine, tunaona wameingia kwa mlango wa nyuma. Sasa wao ni advisor wa president. Sasa Rituri anaweza kuwa advisor. Sidiyo? Na kuna wengine ambao wanaenda nyumbani. We have very many CEOs ambao wanaenda nyumbani wakati huu. I think I know about 8 of them. You know, viongozi wa mashirika ya serikali. Hata wao, hao wakienda nyumbani na tushirikishwe wengine, hii meru itapotea. Tulikuwa mnasoma Kenya kwa gazeti. Kuna wakati tulikuwa tunaenda upande wa Marsabit, ikiwa waziri, watu wananiuliza habari ya Kenya, tukiwa Marsabit. So, as meru, hata kukifika pahali, hata si tukiwa tunamuuliza wana villager, tunamuuliza habari ya Kenya. Na sisi tunatoka hapo Meru. We want to be part and parcel of this country. Jasho yetu iko katika nchi hii, kujenga nchi hii. We also want to play football of Kenya from the center. Bwana asifiwe. So nafikiri sitaki kuenda zaidi hapo. Tembea kwa village. Unasema unasikiliza ground. Ilo mambo na kuambia ni ile mimi nasikia kwa ground kwa sababu sikilizi niko kwa village. Asanteni sana, Mungu awabariki. And Bishop Marepa, thank you so much for this bit of a sermon I've listened. We are together. Difficulties make us strong. Thank you so much. Asante sana Gavana Kiraitu, tunapenda President William Samoei Ruto. Nisisasema lakini, wameru tuko expectant. We expect a lot of appointments na watu wetu wangaliwe saidi.